Ladies and gentlemen, welcome to the Rogers Kakasungura YouTube channel. A big thank you to each and every one of you for your continued support. Kaka, I'm here and my work is to update you on what is happening across the country and maybe to give you highlights on the ongoing national protests against the punitive finance bill 2024. I specifically want to address the demonstrations in Eldoret town that is about to become a city because it has already been proposed to be built to a city status. The young people from yesterday have been announcing to hold massive demonstrations. And I can't believe my eyes. Siwezi amini macho yangu that let me give you a brief example. Kuna baba ambao wanaitwa deadbeats, and I know most of you do not know the meaning of deadbeats. A deadbeat is an absent father. That father can be absent physically or it can be absent spiritually. Muko na baba nyumbani, but the father doesn't want to care how school fees is being paid. Muko na baba who doesn't care how rent is paid. Muko na baba who doesn't care what you eat in the house. Yani yuko tu, but he doesn't want to take responsibilities in that family. The work of the father, akiamuka asubuhi anawaambia sina school fees. Akiamuka asubuhi anawaambia niko na madeni. Akiamuka asubuhi anawaambia hakuna chakula leo kwa nyumba kwa sababu sina pesa. The very same father as children. Munamuona kwa TV jioni akitoa 20,000 kwa mchango ya jirani. What comes into your mind? Uyo baba kama huyo, wewe kama mtoto wake, unahitaji umfanyie nini? The same way is happening in the Republic of Kenya. There is a father who is present spiritually, but absent physically. Kwa sababu, he comes in Kenya kama mtu anakuja safari. Huyu baba, anaambia walimu wa JSS, hatuna pesa ya kuwafanyia recruitment. Huyu baba, anaambia madaktari, hatuna pesa ya mishahara. Huyu baba anaambia walimu hatuna pesa ya kuajiri new teachers. But the same father is donating millions to Sudan. The same father is hiring a 200 million jet. The same father amevaa belt ya 2 million. The same father amevaa suit ya 45,000. Na huyo ni baba yeye akirudi. Akitoka pale ngambo, anakuja haba na wambia, unajua Kenya tuko njaa, Kenya hatuna pesa, Kenya hatuna taxes, Kenya tunataka kuongeza ushuru ndio tulipe madeni. The same father, mwenye anasema tunalipa madeni, the same father, mwenye anasema tutaacha kuchimba shimo, is the very same father who is borrowing each and every day. So, the kind of revolution I have seen in Eldoret is beyond my understanding. And by the way, I'm happy kwa sababu ujaluoni kumetulia. The laws have been branded for so many years. The videos I'm about to play hazijatoka Kondele. The videos I'm about to play hazijatoka Homa Bay. The videos I'm about to release ni videos zimetoka Eldoret Town katikati mwa jiji la William Samuel Ruto. Mahali ametoka. Hapo ndio kwao. Ukiona baba amekataliwa nyumbani, my friend, jua kuna shida katika hiyo familia. Ukiona watoto wanasema huyo baba sisi hatumtambui, wewe jua hiyo familia kuna shida kubwa. That father is the deadbeat I have been explaining in this platform. Ladies and gentlemen, hapa ni Eldoret. And I want you to take your time and just watch the kind of revolution that is happening in Eldoret. People are singing, Ruto must go. Eldoret. Hey!
Can you watch these videos? Those are young people in Eldoret. I want to take you down the memory lane. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa rais wa taifa la Kenya. Uhuru Kenyatta as a father, alisimama mchana. And he told us, my children, I can't lie to you. Uyu mtu anaitwa William Ruto, mimi tumekaa na yeye kwa serikali miaka 10. But allow me before I retire to tell you the truth of the matter on what is facing you. I know a number of you are celebrating freedom has come. I know a number of you are celebrating that jobs will come. But, nakumbuka matamshi ya Mama Ngina. Mama Ngina alisimama akaambia Wakikuyu. Akawambia, please, listen. Follow my son, because I know. By the way, Mama Ngina knows William Ruto very well. Yeye ndi aliwekea Ruto mikono before uchaguzi wa 2013. Akamwekea mikono, akamuombea, akamwambia kijanangu nimekubariki, ukue naibu wa rais kwa mtoto wangu. So Uhuru Kenyatta akasimama mchana, akaambia wa Kenya, afadhali mzee mpole, eh? Na aliongea kwa Kiswahili, akasema mimi nawaambieni wa Kenya nisikize. Najua hamta nisikiza lakini wacha nizungumze kwa sababu kikiwaramba, mtakumbuka maneno yangu. Akasema, nisikize, afadhali mzee, eh? Ambaye ni Raila Odinga, afadhali mzee, ambaye ni mtulivu na hana fujo, kuliko hawa, wa mdomo, tamutamu, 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 wakisha wekwa uongozi, utasikia wakisema, mbili, yako, mbili, yako, tatu, yako, na tano, yangu. Uhuru alikuwa anamaanisha nini? Uhuru alikuwa anasema, au watu mnao washerekea hawa, watakula pesa yenu kama njugu karanga. The same thing that Uhuru Kenyatta told us is happening today. Leo, ushuru tunalipa, lakini wakifika pale, Murukomen,
2 million and onwe belt. Fulani elfu miambili and onwe kiatu. Na mimi yangu nipime suti, ninunue kiatu, na nifanya mambo mengine. Eh? Mudomo tamuta, tamutamu. I want to give you Uhuru's video clip. Eh? Taka ni kucheze video clip ya Uhuru, akizungumza, then I will come back. Afadhali mzee ambaye ni mtulivu, ambaye hana haja ya kujaza mifuko yake, ambaye atachunga masilahi ya watu yake, badala ya mdomo tamtamu, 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 tamtamu. Lakini ya kiingia, ni wale wakufanya moja yako, nusu ya mwananchi, mbili yako, na tano yangu. Yes, that is Uhuru Kenyatta. Kama watoto wake katika, I wish we knew. Lakini kwa sababu wa Kenya sisi ni watu tunapenda kujionea. Eh? Tunapenda kuona vile mambo inatendeka. Tukasema, Uhuru Kenyatta ni mjinga. Tukasema, Uhuru Kenyatta aende kulisha kondoo ichaweri. Tukasema, Raila Odinga, tunamuweka juu ya wheelbarrow, P.O. Box, tumpeleke Bondo. Who is now crying the loudest? Na mukikumbuka, I am not a prophet and I'm not bragging. But, wale mnanifuata vizuri tangu 2022, there's something I told you. And you can remember it. Niliwambia, when the angry, hungry hustlers will lose hope, they will go for the hustler. Na watamumalizi. Elora told you. Niliwambia hapa tu. Ama hasola wadogo hawa, ile siku watasubiri wachoke. They are a ticking bomb. Na sahi wameanza kulipuka. And I'm telling you, it is not going to end here. Hii pesa mumeweka ya university hii, amutaki kupunguza hii. These are the very same people who will bring you down. The same young people you said utatafutia kazi, at the very young people will bring you down. Eh, waendelea tu. Usiheshimu katiba. Eh, wewe tumia pesa vile unataka. Wewe kopa mandege vile unataka. Eh, rentisha vile unataka. Tembea dunia vile unataka. Hata usirudi Kenya. Wewe tembea dunia, tembea vile unataka. But I want to tell you, you will regret your actions. God bless you, ladies and gentlemen. See you in the next video. Asanteni sana.